Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafi Joni. Nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili. Darasa la 3, mada ya uhusiano wa watu katika familia. Uhusiano wa watu katika familia. Ukijifunza sura hii utaweza kuelezea uhusiano wa watu katika familia. Kuelezea uhusiano wa watu katika familia. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza kuelezea uhusiano wa watu katika familia. Namna tunavyoweza kuelezea watu mbalimbali katika familia. Soma habari hii kisha jibu maswali. Tunaambiwa tusome habari hii kisha tujibu maswali. Familia ya Chalo. Hii inahusiana na familia ya Chalo. Mimi ninaitwa Chalo. Baba yangu anaitwa Daudi na mama yangu anaitwa Ana. Kaka yangu anaitwa Tumaini na dada yangu anaitwa Sofia. Bibi anaitwa Shakole na babu anaitwa Kalonga. Mimi ni mjukuu wao. Babu ana mdogo wake anaitwa Kimoso. Mama na dada yake ana mama na dada yake anaitwa Jema. Kwa hiyo tunaona mfano wa watu ambao wana uhusiano katika familia. Hii ni familia ya Chalo. Inaonekana watu wote ambao kwenye familia wanatuonesha. Jana mjomba alikuja nyumbani, mjomba Juma alikuja nyumbani kutusalimia. Leo asubuhi shangazi Sala amekuja kutusalimia. Amekuja na mtoto wake anaitwa Candida. Candida ni binamu yangu. Mimi na Candida tunacheza pamoja. Kwa hiyo ametuonesha hapa jinsi gani watu mbalimbali wanavyokuwa na uhusiano katika familia. Huyu Chalo ana baba yake na mama yake. Vile vile ana kaka yake. Hao zote ndugu zake ambao wana uhusiano katika familia. Ana wajomba zake, ana bibi yake, ana babu yake. Na vile vile ana binamu zake ambao wana uhusiano katika familia. Tumesoma hii story au tumesoma hii hadithi ambayo imetuonesha uhusiano wa Chalo na ndugu zake, au uhusiano uliopo katika familia ya Chalo. Kuna watu mbalimbali ambao wanajenga familia. Mfano wake ndio tumeona huko katika familia ya Chalo, kuna watu ambao wanajenga hiyo familia, wapo watu mbalimbali wanaohusika katika hiyo familia. Zoezi la kwanza. Taja majina ya watu katika familia yako. Tunaambia tutaje majina ya watu katika familia yako. Mfano, mjomba wangu anaitwa Msoke. Huu tu mfano. Swali nasema jitaja majina ya watu katika familia yako. Mfano, mjomba wangu anaitwa Msoke. Kwa hapo tutataja ndugu yako utataja jina lake, shangazi yako utataja anaitwa nani, babu yako anaitwa nani. Kwa hiyo utataja jina na nafasi yake aliyopo katika familia. Zoezi la tatu. Kamilisha sentensi za kifungu A kwa kuchagua jibu sahihi kutoka kifungu B. Tumepewa sentensi katika kifungu A ambazo hazijakamilika, majibu yake kwenye kifungu B. Kwa hiyo tuweze kukamilisha hizo sentensi. Zoezi la nne, chora picha za watu wanne wa familia yako. Chora picha ya watu wanne wa familia yako. Chini ya kila picha andika jina la mhusika. Kwa hiyo mbele chini andika jina la mhusika. Katika zile sentensi ambazo tuambia kwamba kamilisha sentensi za kifungu A kwa kuchagua kwenye kifungu B. Mfano kifungu A tumepewa huku, kifungu B tumepewa huku. Kifungu A kina neno dada yako, mzazi wako wa kiume unamuita, mtoto wa mjomba wako unamuita, mkubwa wako unamuita, kaka yako, kaka wa mama yako unamuita, mzazi wako wa kike unamuita, mdogo wako wa kike unamuita, kaka yake baba yako unamuita, na mama yako, mama baba yako unamuitaje. Kwenye majibu kuna baba, kaka, shangazi, mama, mama mdogo, mjomba, bibi, shemeji, binamu, mama, wifi, babu, baba mkubwa, dada na mjukuu. Zoezi la tano, imla. Sikiliza habari utakayosomewa mwalimu kisha uiandike kwenye daftari lako. Tumepewa habari ambayo tuweze kusomewa, afu tukimaliza kuisoma tuandike kwenye daftari zetu. Sikiliza habari utakayosomewa na mwalimu kisha uiandike katika daftari lako. Hapo zoezi la tano inabidi mwalimu wako akusomee zoezi ambalo litakusaidia wewe uweze kujaza kwenye daftari lako. Kwa hiyo tunarejea kule ya kwamba uhusiano katika familia unajengwa na watu mbalimbali ambao hao watu wanaongoza
kuna kuwa na viongozi katika familia na kuna watu ambao wanaongoza. Mfano katika familia uhusiano unaanza baada ya bibi na babu ambao ndio wanazaa wazazi baba na mama. Bibi na babu wanazaa wazazi ambao ndio baba na mama. Baba na mama wanazaa watoto ambao ndio wanakuwa ndio kizazi chenu, wao wanakuwa ndio katika familia yenu. Ndio maana kwenye familia kuna kuwa na bibi pamoja na babu, baba na mama. Watoto ambao ndio kuna kaka, dada. Vile vile kuna ndugu mbalimbali ambao wanaunganika pamoja katika kuweza kujenga hiyo familia. Kama vile unakuwa na mjomba. Mjomba ni kaka wa mama yako, ndio unamuita mjomba. Shangazi ni dada wa baba yako, ndio unamuita shangazi. Kunakuwa na binamu. Binamu ni mtoto wa shangazi yako au mtoto wa mjomba wako, ndio unamuita binamu. Bibi anaweza kawa mama wa baba yako au mama wa bibi wa mama yako, ndio unayemuita bibi. Na babu ni baba wa baba yako au baba wa mama yako, ndio unayemuita babu. Kwa hiyo tunagundua kwamba familia inakuwa na uhusiano wa watu wengi au inajengwa na watu wengi. Kwa hiyo wanasema familia huwa inajengwa na watu wengi. Hauwezi kusema kwamba unajenga familia endapo peke yako. Familia lazima kuwe na watu wengi. Kwa hiyo utafanya zoezi ili uweze kupima umeelewa nini kutokana na ulichojifunza katika hii mada yako ya leo. Na hivyo mada yetu ya uhusiano wa watu imeishia hapa, na inaishia kwa kufanya maswali. Ufanye maswali ili kuweza kupima umeelewa nini. Zoezi la kwanza, jibu maswali ya kutambua uhusiano wa familia. Jibu maswali ya kutambua uhusiano wa familia. Kwa hiyo tumepewa maswali ili tuweze kutambua uhusiano katika familia. Swali la kwanza sema Tumaini anamhitaji Sofia. Tumaini anamhitaji Sofia. Swali la pili, Tumaini anamhitaji Kalonga. Swali la tatu, Sofia anamhitaji Juma. Swali la nne, Kimoso anamhitaji Daudi. Ndio kwa swali la saba, swali la nane, Tumaini anamhitaji Jema. Na swali la tisa ni Sofia anamhitaji Kimoso. Hii yote imetokana na kuhusiana hii story tuliyosoma kwenye jenga familia. Kwa hiyo utafanya hili zoezi ili kupima umeelewa nini kutokana na familia, au katika familia ni vitu gani ambavyo vinasaidia kujenga familia au vinasaidia kukuza familia. Mpaka ufike hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo kinachosema uhusiano wa watu katika familia. Asanteni kwa kunisikiliza na kumtazama pia.